imefika wakati wa zawadi. Na I think tutaanzia tu hapa tumeketi. Okay. Sababu ya wadi hapa. Yeah. Nasema jina zawadi hapa tunaketi. Jina ni mwana kiharakna familia tumeshikana nayo ni kina Manioro. Yes. Na tuko na kitu tupata off guard. Yeah. Nikabidi nitafute usaidizi nikachaga 1.5 wakachaga 1.5 na mata. Yeah. Goja. Kifugua ya gari na sio gari hivi. Nizi za watu kwa maligo. Makofi kwa gari. Wow. Sisi ile shamba unaletewa ni ile unakula na kitu kingine. Anyway. Yeah. Next tafuta haraka haraka. Uone anti kutoka USA. Anakuaga USA amekuja kwa makofi kwa anti. Yeah, suko na nini? Mimi na nini nimetoka USA? Yes. Nikaona aide digital? Yes. Oh. Makofi kwa iPhone. Yeah. Yes. Yeah. Anisha. Amepatiwa blank check makofi. Yani anapatiwa blank check. Welcome to we shoot blank. Makofi. Thank you so much. Now last eh Ebru dichini upige makofi tena. Ukiona huyu kama wapata alipatiana gari uwapili shaba huyu mwingine section ado. Unasema anasema nisifungue lakini mimi ni nani? Ukisikia hilo ile kitu iko hapa mtashtuka. Makofi wewe. Utafungua ama nifungue? Anasema ya kwamba nisifungue lakini nasema again mimi ni nani? Fungue. Tuona. Tufungue tusifungue. Tufungue. Tunataka tufungue tusifungue. Tusifungue tusifungue. Tufungue. Thank you so much. So ladies and gentlemen, hii najua itatishia wakavinye wewe nakujua. Ndio hiyo. Ah, makofi wewe najua hivi. Thank you. Ah, huyu mama namjua. Pengine hizi amemletea mambo ni mawili. One, pengine anataka she be able to pick her own dragon. Makofi wewe. Ama ni message ya mtu wake. Ama ni message kwa mzee. Hapa lakini sio utafanya wakavinye. Si apika. Pigia ni makofi wewe. Acha apika struggles. Pigia ni makofi wewe hapo. Kwani unaaibika? Pick your struggles. Kwani unaaibika wewe? Unaaibika. Angalia watu. Nakuonea hii mpaka akavaa dhim. Amevaa dhim. Na akavaa mpaka watu wenda huko angalia hivi watu waliona. Wale hatu piki. Anakuja amevuka tu alikuwa anafanya za watu. Shame on you. Eh back de zamenye uko kwa nawa ikahari kwa na abani nene lakini sahani kubwa ni ukile shameless amesikia bado hajasikia hasikiaji amesikia next time kuja na nyama shameless tebu kwa hela mako kwa kwewe enda mako fi kwake shika bani na tia nani mako kwa. Now, kama vile mmesikia, MC anapatiwa kitu, sababu sikuwa nimelipwa.